Ebana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo kiwamo kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa ligi kusoka ya Tanzania Bara kwa msimu wa 2022-2023, ambapo hadi hivi sasa tukua tunashuhudia vilabu mbalimbali vikizidi sana kupambana na huku vikiwa vinahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Na moja kwa moja mchezo wa leo ni kutokea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, kati ya wenyeji wa mchezo huo ni Yanga Sports Club zidi ya Tanzania Prisons. Ni moja kati ya mechi za kibabe sana ambapo tulikuwa tunazishuhudia, moja wapo ikiwa ni mechi hiyo, ikiwa ni safari ya kuweza kutafuta zile alama tatu muhimu sana, hususan ikiwa ni raundi ambayo ya 14 kwa upande wa Yanga Sports Club, lakini raundi ya 15 kwa upande wa Tanzania Prisons, ambapo hadi hivi sasa kila timu ikiwa inahitaji kuweza kufanikiwa kupata ushindi na kuweza kujiweka kwenye nafasi ambayo iliyo nzuri zaidi. Je, ni Yanga Sports Club tukaweza kufanikiwa kupata ushindi kwenye mchezo leo, ama ni Prisons tukaweza kufanikiwa kupata ushindi, ama mechi itatamatika kwa sare? Tuseme ya kwamba dakika 90 ndio mwanzo wa mchezo, na tutashuhudia mengi sana hasa mara baada ya kuweza kutamatika kwa mchezo ambao ukiwa na ushindani mkubwa sana, ikiwa kila timu inahitaji kuweza kufanikiwa kupata kile ambacho kinachostahili, hasa ukitazama kwa upande wa Yanga Sports Club ambao mchezo uliopita wameweza kupoteza zidi ya FC mara baada ya kuweza kupigwa magoli mawili kwa moja. Leo hii Yanga watajiuliza na kuweza kulipa kuondoa yale maumivu hasa kwenye mechi ya leo zidi ya Tanzania Prisons. Tuseme kwamba dakika 90 ndio mwamuzi wa mchezo, lakini hivi sasa mechi imeweza kufanikiwa kuanza kwa kasi kubwa sana, lakini pia ni mechi ambayo ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, na huko tukishuhudia piga ni kupiga zimekuwa ni nyingi, lakini pia hata zile kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana. Hiyo tekiwa inatokana na jinsi ambavyo ushindani umekuwa mkubwa na kila timu imeweza kujiandaa na wachezaji wote wakiwa wanacheza kwa nguvu kubwa sana ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri na si mabaya. Lakini hadi hivi sasa tukitazama kwa nafasi walizopo timu zote mbili, tukianza na wenyeji wa mchezo leo ambao ni Yanga Sports Club ama timu ya wananchi. Yanga Sports Club hapo kwenye nafasi ya pili, nafasi ya pili wakicheza mechi 13 wakishinda mechi 10, mechi mbili wakidraw, mechi moja wakipoteza alama 32 walizokuwa nazo, na magoli ya mtaji magoli 16 ambayo wakiomeza kufanikiwa kuwa nayo, lakini magoli ya ujumla yote ni magoli 24 wakiyafunga na magoli 8 wakifungwa. Na kama watafanikiwa kushinda mechi leo, basi itawafanya waweze kuwa na alama takriban 35 za kikamilifu zaidi. Je, Yanga Sports Club watafanikiwa kushinda mechi leo ama watapoteza ama watasare? Tuseme kwamba yote ni matokeo ya mpira wa miguu. Lakini kwa upande wa Prisons wapo kwenye nafasi ya 11 wakicheza mechi 14 wakishinda mechi 3, 6 wakidraw, mechi 5 wakipoteza alama 15 walizofanikiwa kuzivuna. Na kama watafanikiwa kushinda mechi leo, basi itawafanya waweze kuwa na alama takriban 18 za kikamilifu zaidi. Na hii ni NBC Premier Soccer League kwa msimu wa 2022-2023 kutoka kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, kati ya Yanga zidi ya Tanzania Prisons. Ya santeni Wahadani, bye. Kibo Online TV ni chaguo la wengi.